kuangalia wenye niliacha last week. Hey, sasa unaweza kuwa sio ndio kenye nastaili watuambie. Juu hatuwezi kufa hivyo na tujui reason. Hawa watu wamenyamaza kabisa, na wale wanakuja usiku kama wamejiandaa na visale na vikuki na wakadonga. Na polisi mwenyewe wanagonga sisi kama daramu saleloya. Wapikipiki wanachukua, wanaenda naye. Watoto wetu nakufa mbaya sana. Tena saa kidogo mtoto nakufa, anatupa sere huko. Nasikia tu mwingine mekufa huko. Nasikia juzi mwingine mekufa mingi kabisa. Yele meumua tena ni mingi. Na hapa Sondu. Na watoto wa shule. Naona nakufa zaidi.